mwana wanze wa dabwa eh madabwa nishuyu wenko mwana wenu nikapoli nangu ni ngumba walosha mwisa tokola ndeji eh oh na kuingila mwenye wafwa na kubaza mwenye wafwa iwe iwe ha ni baby uyu niishi spoiler nshakwe vile naliba kusha vano kwa baba nyo hello mwana wabu ha baby tabi ni baby tabi ni munonko mwakula kulira pamo nuku angalira pamo mpusheko na iwe spoiler jipushisha sana hello kuna musambirisha ndia musambirisha fito onse fitange shivo yurelo na ishi bafio kujido chapu chapu Awande bafumya fuka kaba mayo bakuri apanjuka. Ati? Noni. Ambayo loni alefu ambo kula punda. Ni finisha alefu kushitamba. Usheni loni ngaya tupoka kulo ku banki ya mpia. Aikona hiyo. Ni poloni alela ndapo. Mwela bako kumushitira birthday cake yeye baby tabi. Mama mweba kulia panjuka. Mimi kwa ispoin. Na senda mosose ji mwati di tule angalane mwanike wanjuku kulukolo. Tule diako. Happy birthday Tabi. Wai shibano mbate? Yene ulefai kwa ushibate wamfa. Shibata. Iwe shibata. Depend on a cushion of punching baggy yapper pie. Moleta, hey, I'm a little tabby. This is nice. You want? I'm the shiny brother of you. Bambini mfundi nangu malaria. Happy birthday, dear Tabi. Happy birthday to you. Nemo na papa. Uyu achinja bata dine miaka 3. You can still put another candle.